Aki ya Mungu, nasikia fiti jo wa sio mzinga imeslap. Nasikia niko na kamkuno ile ya katikati ya haga shit. Kwanza Mungu aki, wale mafala usema na vanga Louis Vuitton na ni Louis Vuitton, unajua hizo vitu na uziwanga na mutizo hapo kite Wacha tu wagoje kwanza. Mutizo ameniambia kuna mali inaingia magivenji maguchi wanasemanga na vanga buchi. Aki ya Mungu, nasikia mzuri. Yale Abdulilah, aki ya Mungu, yo mzinga imeslap shit.